Siku moja nikiwa na shauri mtoto mwingine yako pale, pastor, mamangu ako na mpango wa kando, muombe waachane, babangu arudi. Na babake ako Bungoma ana watch TV saa hiyo. It was a Sunday. On Tuesday bwanake alikuwa kwa ibada, amekuja, pastor, nimekuja, nimeona mtoto wangu akiongea kwa TV mpaka nasikia uchungu. Nilikuwa na watch, pastor, nimekuja kwa ndoa yangu. Ningemdanganya akae na yule mpango wa kando, si bwanake angenishtaki. Aliyezaa na wewe wa kwanza ni boyfriend. Toa kwa akili yako, wala mtoto wako asimjue. Huyu aliyekuoa ukampelekea huyu mtoto akakulea nayo, huyo ndio baba kwa huyu mtoto, huyo ndio baba. Na kama hukutaka ungeenda ukaoleka na boyfriend, nilikushinda. Alipokupa mtoto pia alikukataa. Huyu aliyekukota na mtoto ndio baba ya watoto. Lakini huyu wachanga huyu alewe siku moja akutandike, urudi kwa ndoa yako. Subiri, taona tu.